bali na kutangatanga kufanya siasa, kwa sababu mimi ni mwanasiasa na hiyo ndio kazi yangu. Niko na kazi na jukumu ambao nimepatiwa na rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, kazi ya kuwakilisha watu walemavu milioni 6.5 katika nchi ya Kenya. That is the largest constituency in Kenya, and issues of person with disability are cross-cutting. There must be something in every bill, in every motion, in every petition. I must contribute so that persons with disability are not left behind. The constituency that I represent, which is the largest constituency in the Republic of Kenya. So I had no option but to be there before the speaker and to leave after the speaker and to be there every day and to make sure that I'm loyal to my duty. My parents also taught me that you should not earn without working. You should not eat from somebody else's sweat. Since I have been given a job by Uhuru Muigai Kenyatta to represent persons with disability in parliament, not outside parliament, I must be in parliament, and I must always be in parliament. Other issues of persons with disabilities, developmental issues, are implemented by the arm of government called the executive. So I thank Mzalendo for ranking me as the best performing member of parliament. I had no option anyway. And I also thank my family for giving me humble time to be there on time. I also thank my employees in my various businesses for doing their work and their duty diligently so that I get enough time to be in parliament. I also thank my wife for giving me an opportunity and not disturbing me and taking care of my kids so that I can also get more time to be in parliament and also to study and to read more on legislative work. And for those members of parliament who are saying then you should not have been ranked, and some of them have not been in parliament, and that they are doing other duties like last mile connectivity, tarmacking of roads, maraming of roads, building of schools, let me tell you, Kenya have a shortage of fools. They know our constitution, and our constitution have divided the arms of government into three: the legislative arm, the judiciary, and the executive arm of government. The legislative arm, which is parliament, have a duty, three duties: oversight, representation, and legislative, kutengeneza sheria. Hakuna kazi ingine ile ya kutengeneza barabara, ile ya kuwekea watu stima, ile ya kuwekea watu maji, ni kazi ya executive arm. Kama barabara imefika kwenye ya lami, hiyo ni kazi ya Uhuru Kenyatta. Kama kazi maji imefika kwenyu, hiyo ni kazi ya Jubilee. Kama stima imefika kwenyu, hiyo ni kazi ya Jubilee administration ambayo inaongozwa na Uhuru Kenyatta na William Ruto. Hiyo ndio kazi yao ya executive ya kuimplement projects. Kazi ya mwanasiasa, kazi ya mbunge ambao ulimchagua, ni kufanya kazi ndani ya bunge, ya oversight, ya legislative na ya representation. Asikudanganya ati iko kazi ingine anatakiwa kufanya. Kazi ya Maraga ni kufanya kazi ya sheria, kukata makesi. Mtu akifungwa, uliza Maraga. Mtu asipofungwa, uliza Maraga. Kama kuna sheria inaenda mbaya, kama oversight kwa executive inaenda mbaya, uliza parliament. Kama representation inaenda mbaya, uliza parliament. Hakuna venye utaweza sema ati wewe umeajiriwa kuwa mchungaji, unasema ulikuwa unalima. Ati wewe ni daktari, unasema unafanya kazi yako kwa hoteli. Kama wewe ni mbunge na uyuko bunge na ujaongea bunge, umefail kwa kazi yako, na ile mshahara ambao unapata, unapata kinyume ya sheria. Kwa sababu kwa haki umeajiriwa ufanya kazi bunge, kazi ya representation, kazi ya oversight, kazi ya legislative, kutengeneza sheria. Hakuna kazi ingine. Usikuja kutudanganya na maji, usikuja kutudanganya na hii ingine. Hapana, hiyo sio kazi yako, hiyo ni kazi ya executive. Therefore, Kenyans now can gauge na wabunge wao wamewekwa ratili na Mzalendo, na tunashukuru Mzalendo kwa kuhakikisha ya kwamba wanafanya kazi mzuri. Wamewekwa ratili. Kwa hivyo kwa wale ambao watazimama, muangalie wale ambao hawakuwa bungeni na mmechagulia waende bungeni na mnalipa mshahara ndio wakuwe bungeni na wako bungeni, ngoeni hao kama meno. Kwa wale ambao wanafanya kazi mzuri na wako bunge kila wakati na wana represent vizuri, basi hao wanastahili kuambiwa shukrani in 2022. Hata kama mimi nominee 001 sitasimama 2022, na mimi sitahitaji tena kuwa siasa,
na watu walemavu wanajua kwa sababu mimi ndio nilikuwa chairman wa National Council for Persons with Disability, nikaretire, nikaachia mwingine nafasi ili aweze pia kulete ideas zingine mpya. Na pia in 2022 mimi ndawacha kazi ya nomination, ndawacha kazi ya siasa completely, niende nyumbani nipumzike ili mwingine mlemavu mwingine mwenye analete ideas mpya na labda kufanya kazi ambao mimi sikufanya. Kwa sababu mimi naamini hiyo miaka 5 imenitosha kufanya kazi ambao hii akili yangu yote iko nayo. Sasa siwezi rudia baada ya 2022, wacha mwingine akuje na akili nyingine mpya na fresh ideas ili aweze kuzongesha matakwa ya watu walemavu mbele. Kwa hivyo mimi nimekuwa bunge kila wakati kwa sababu issues of persons with disability are cross-cutting. I have no option, I have to be there and I have to represent them so that in every bill, the gender top-up bill, lazima ningeuliza what percentage is left for women with disability, the youth fund. Lazima niulize how many youth with disabilities have been employed, how many youth with disability have been recruited in NYS. I have to be there in every motion, in every bill. Kama ni mgawa ya fedha, lazima niulize percentage ya watu walemavu ni iko wapi. Kama ni mgao ya kandarasi ya serikali, lazima nikumbushe bunge ya kwamba kuna ACPO, Access to Government Procurement Opportunities by Persons with Disability. Kitengo ya watu walemavu hiyo makandarasi iko wapi? Lazima ningekuwa hapo kila wakati ili niwakilishe watu wangu ili wasiwachwe nyuma. 6.5 million Kenyans, the largest constituency in Kenya. I'm the only MP with a constituency that is larger than Nairobi, by the way. So, it's larger than a province. So I had to be there. I had to represent them. And I thank everybody who contributed. I thank Persons with Disabilities for encouraging me, for supporting me. I thank my family. I thank my workers. I thank everybody. Because being ranked the best member of parliament in Kenya is not a mean achievement. But it is not achieved by Sankok, nominee 001. It is achieved as a collective achievement by my family, by my employees, and by persons with disability whom I represent for always encouraging me.